kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyenyeziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwanadamu siku ile kuwa inakaribia. Mstari ule wa 19 ndio hasa tunakwenda kufuatilia na kuona kile ambacho Roho Mtakatifu anasema nasi. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Nataka kusema ujumbe wa leo ni kuhusu thamani ya damu ya Yesu na kazi yake. Bwana asifiwe. Thamani au ningesema thamani na umuhimu wa damu ya Yesu katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tunaelewa ya kwamba wakati Mungu anatumba, neno la Mungu limesema ya kwamba alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake alituumba. Na hii inaonyesha kwamba Mungu katika mpango wake wa kumuumba mwanadamu alitaka tufanane naye. Maisha yetu yote tufanane naye. Lakini dhambi iliingia, uasi ukaingia, Adam na Hawa watu wa kwanza wakaasi maagizo na maelekezo ya Mungu. Na kwa sababu hiyo dhambi ikapata nafasi, laana ikapata nafasi, matatizo tumu mbovu yakapata nafasi, hali ya vurugu za maisha ya mwanadamu ikapata nafasi, kwa sababu uhusiano wa mwanadamu na Mungu ulivunjwa na dhambi hiyo. Mungu atusaidie sana. Kukawepo na kutengana, Mungu akaonekana kana vile yuko mbali nasi. Sisi hatukuwa na ujasiri tena wa kuweza kumkaribia Mungu. Badala yake hukumu ikawa imetolewa juu ya dhambi, kwamba sasa sisi ni wakwenda tu jehanamu, kwa sababu dhambi inamtenga mtu na Mungu, na inapomtenga mtu na Mungu inamtenga milele. Ni kifo cha milele ambacho kinamtenga mtu na mwanadamu, kama hakukuwepo na msaada wa kumrejesha tena kwa Mungu wake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo dhambi ilipoingia duniani ilisababisha matokeo mabaya sana. Hatuna wakati wa kusoma sana mstari mingi, lakini tunaelewa ya kwamba wakati Mungu anasikitishwa na hali hii, wakati anamtafuta Adam na Hawa, wao wakiwa wamekimbia, wameenda kujificha, Adamu anaitika yuko mbali, hawezi kugeuka na kumwangalia Mungu, maana Mungu alikuwa na tabia ya kumtembelea Adam na Hawa katika ile bustani ambayo Mungu alikuwa ameiweka mahali hapo ili waweze kuishi na kuenjoy na kufurahia kuwa na sura na ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa wakati huo Mungu alianza toa hukumu, akaeleza mwanadamu. Sasa akamwambia Adamu, utaishi kwa jasho, utakula kwa jasho. Hii inaonyesha kwamba hakuwa mpango wa Mungu mwanzo. Biblia inaonyesha kwamba dunia ikalaaniwa, ikaanza kuzaa migili,
Matokeo ya leo mpaka tunatafuta vitu vya kubandikiza mbolea za kutafuta mpaka tuweke mbolea tufanye nini? Ni kwa sababu tu dhambi iliingia duniani. Soma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utapata habari hizi. Baada ya hapo kifo kikapata nafasi hata kifo cha mwili, na magonjwa yakapata nafasi, mapepo yakapata nafasi, tukachezewa na kuwa chini ya utumwa. Mwanadamu Biblia inasema akapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakukuwa na cha kusaidia, hakukuwa na jingine lolote la kusaidia. Lakini Mungu asifiwe, upendo wake ulimsumbua, ukawaka moyoni mwake. Hata wakati anatoa hukumu kwa Adamu na kwa Hawa na kwa nyoka, hakuonekana kutulaani. Na hapo tuseme Mungu asifiwe sana. Pamoja na katoa hata akasema uzao, haleluya, kwa huyu mwanamke utamponda kichwa uzao wa nyoka. Hii ilikuwa ni ahadi ya kwamba atatokea mmoja wakati mmoja, na atakuja kuleta ukombozi. Na nimesema nataka kusema juu ya thamani ya damu ya Yesu Kristo. Kumekuwa na mifano ya mwanzoni ya kumsaidia mwanadamu, lakini kwa damu. Wakati huo Adamu yuko uchi, Hawa yuko uchi, Mungu anatafuta kumsaidia. Ni nini afanye? Ninapoangalia angeweza kutumia kitu kingine chochote, lakini Mungu aliamua ili aendelee apate namna ya kuendelea kumsaidia. Alichinja mnyama, halafu akatengeneza ngozi, damu ya mnyama ikamwagika ili mwanadamu yule apate kupata mavazi ya kuvaa. Damu, Bwana tusaidie sana. Lakini bado wakati Mungu anaonyesha mifano ya damu halisi itakayokuja kutusaidia, kama nitakavyoeleza, mimi naonyesha kwamba sadaka zote za Agano la Kale, wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, njiwa, vilitakiwa kuchinjwa kwa maelfu na maelfu kwa kila wakati, kila mwaka, ili mwanadamu apate amani. Ulikuwa na sadaka za kujipatanisha na Mungu upate amani, ulikuwa na sadaka za makosa, ulikuwa na sadaka za namna mbalimbali. Ukitaka kufanya vizuri kuzielewa, soma kitabu cha Walawi kuanzia sura ya 1 hadi sura ya 5, utapata habari hizo za sadaka zilizokuwa zinatolewa. Lakini wanyama walipoteza maisha kwa ajili ya mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Kitu nakumbuka pia wakati Israeli wamefungwa katika minyororo ya utumwa wa huko Misri, siku ilipopili kwamba Mungu anasema sasa hapa lazima mtoke, Mungu akawaagiza akasema itawalazimu ili kamba hizi zikatike. Amen. Mle Pasaka. Na Pasaka lazima tukuliwe mwana kondoo achinjwe, na damu yake itapakwa juu ya miimo ya milango, ili wakati malaika atakapopita aje aharibu awaue wazaliwa wa kwanza wa Misri, ninyi mpate kuwa salama. Mungu atusaidie sana. Hiyo ilikuwa bado ni mifano Yesu anatoa. Na kwa hiyo tunakuta ya kwamba walipofanya hivyo wazaliwa wao wa kwanza walikuwa salama. Na hiyo damu haikufanya tu kazi ya kuwaponya wakati huo, lakini ilikuwa imeenda kukatakata na kuvunja mamlaka na nguvu za miungu ya Misri iliyokuwa mingi sana, ambayo Farao alikuwa anaitumia na amekataa siwatoe. Lakini kwa kuwa Mungu alielekeza akasema mtachinja mwana kondoo na alafu mtakula ile nyama ya mwana kondoo, lakini damu itaipaka juu ya miimo ya milango, ilifungua milango, watu wa Mungu wakatoka katika utumwa. Mungu atusaidie sana. Lakini hata hiyo haikutosha, kwa sababu hapo ilikuwa ni mfano, ni kivuli kilichokuwa kipo. Biblia imesema katika Agano la Kale ahadi nyingi zilikuwa zinaonyesha kwamba Masia atakuja, na huyo yeye ndiye ambaye atakayekufa kwa ajili yetu. Isaya 53
ni nzuri sana kama utaisoma baadaye, ambapo inaelezea vizuri zaidi Isaya 53 na mistari kadhaa inaonyesha kwamba kufa kwa ajili yetu, mateso kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu kwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tukapona. Amen. Huu ulikuwa ni unabii. Kile katika Zaburi imenenwa sana, katika kitabu cha Zekaria imeelezwa pia unabii wa Yesu aliyokuwa anakuja kumwaga damu yake kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa kwa wakati huu, bila kuchukua muda mrefu, neno la Mungu limetuambia ya kwamba kwa kuwa sasa, haleluya, tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa Mungu. Amen. Kwa damu yake, ni kwa damu yake tu, bila damu yake isingewezekana. Sasa nitakupa pointi chache kidogo ambazo zinaonyesha hivi damu ya Yesu kwetu ina nini. Kumbuka nimesema tukiwa tumefungwa chini ya utumwa wa shetani, hakuna fedha, hakuna dhahabu, hakuna madini ya thamani, hakuna kingine chochote ambacho kingeweza kutuondoa chini ya utumwa huo. Lakini kilichokuwa kinatakiwa ni damu takatifu. Bwana asifiwe. Damu takatifu, damu ambayo haikuchafuka. Na kila mwanadamu aliyewahi kuishi alirithi uasi wa Adamu. Kwa hiyo damu yake ilichafuka, na kwa hiyo akaonekana hakuna mwanadamu yeyote mwingine isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetoka juu, haleluya, kwa Mungu, kwa kazi ya umisheni ya kuja kuokoa na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana tusaidie sana. Jambo la kwanza nilipokuwa nikiangalia maandiko, Biblia inasema katika Warumi 5 sura ile ya sura ya 5 mstari wa 9, Warumi, tunaona ya kwamba tumehesabiwa haki kwa damu yake. Wale tuliokuwa hatuna haki, tuliokuwa tumehukumiwa kabisa, Biblia inaonyesha kwamba kumbe damu ya Yesu Kristo inamfanya yule mwenye dhambi anapookoka, anapoamua kumwamini Yesu na kumpokea na kufanya kuwa Bwana mwokozi wake, anahesabiwa haki bure. Yaani hahitaji kulipa chochote kinginecho, peke yake imani yake katika damu ya Yesu iliyomwaga msalabani. Mimi nasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Amen. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Ghadhabu ya Mungu inasimama juu ya dhambi, na ni dhambi tu itakayowafanya watu waende jehanamu, sio kitu kingine. Lakini mimi nasema waogao katika damu hiyo, watakaswao katika damu hiyo, wanaojitakasa katika damu hiyo ya Yesu Kristo, wanahesabiwa haki bure. Haleluya. Hawahitaji kulipa chochote kingine, ile tu kujisalenda, kujitoa kikamilifu kwa Bwana na kutengeneza mambo yako vizuri, unahesabiwa haki bure. Huhesabiwi kama mwenye dhambi, unahesabiwa kama mwenye dhambi aliyesamehewa. Amen. Hata kama ungefanya nini, dhambi ya namna gani, mara utakapojitoa kikamilifu, kutoa, kuamua maamuzi ya wazi kabisa kutoka rohoni, Yesu anakusamehe bure. Na tukiendelea kusoma mistari kidogo ya chini, Biblia inasema katika mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Amen. Kwa hiyo hakuna, Biblia inasema katika Warumi tena 8 mstari wa kwanza, hakuna hukumu iliyo juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu tena. Yaani kumpokea Yesu
wamehesabiwa haki. Ni sawasawa na mtu aliyekuwa mahakamani anataka kuhukumiwa, alikuwa na makosa, lakini hakimu anaamua. Haleluya. Anasema kuanzia sasa Abednego yuko huru. Na akitangaza, kuna mwingine kusema hapana yuko huru. Anasema makosa yake yamesamehewa, kwa maana hiyo yuko huru. Anaondoka, watu wanamuona, si ndio? Anatembea, watu wanamuona. Anaondoka nje ya mahakama, watu wanamuona. Hata polisi hawezi kumkamata kama ametangazwa kwamba yuko huru. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ametufanya tuwe huru na tunaokolewa na ghadhabu yake. Ghadhabu yake Mungu ni ya kwamba watu walihukumiwa kwenda jehanamu, na wale wanaokataa kutengeneza maisha yao, kutubu dhambi zao, bado ghadhabu itakuwa juu yao. Lakini isingekuwa na sababu wewe usubiri ghadhabu hiyo, kwa sababu wanaomwamini Yesu Kristo wanaokolewa na ghadhabu hiyo ya Bwana, wanapona ghadhabu hiyo ya Bwana, wanaepushwa ghadhabu hiyo ya Bwana. Na hivyo ni vyema kwetu. Lakini jambo la pili, damu ya Yesu Kristo inatupa msamaha wa dhambi zetu. Na unaweza kuandika Waefeso 1:7. Katika Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 7, Biblia inaonyesha ya kwamba damu ni kwa damu ya Yesu Kristo tunapata msamaha. 1:7 inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana tukuzwe sana. Wangapi wanafurahia hiyo neema? Katika yeye huyo kwa damu yake, maana yake Yesu, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Lakini pia tunaona ya kwamba damu ya Yesu Kristo imetuleta karibu na Mungu. Kumbuka, nimesema ya kwamba dhambi ilipoingia kwa mara ya kwanza ilimtenganisha mtu na Mungu. Sasa kulikuwa kuna ufa mkubwa sana. Kulikuwa na shimo kubwa sana. Kulikuwa na mpaka usiovukika. Lakini kwa damu ya Yesu, Bwana asifiwe. Tuangalie sura ya Waefeso sura ya tatu, ya pili sorry. Sura ya pili na mstari ule wa 13. Biblia inasema katika Waefeso 2 mstari ule wa 13. Tunaweza kwenda hadi mstari ule wa 14 na hata wa 15. Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu. Kwa namna gani? Kwa kubebwa na nini? Amen. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo Yesu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Bwana asifiwe sana. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, mstari wa 15, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Amen. Sio muda, sio mikataba iliyo ya wakati wa kupita. Unajua duniani yawe mashirika makubwa ya kimataifa, ziwe nchi zinazoitwa kwamba zimeendelea kiasi gani, katiba zao zina wakati wa kumalizika, zina wakati wa marekebisho, zina wakati wa kurudia kupitia huko na kuangalia. Utakuta zinasema hivi, ikiwa itabidi kurekebisha katiba au kuvunja mkataba, itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa maana kwamba wanatarajia mikataba hiyo mikubwa ya kimataifa itakuwa na wakati wa kufanya marekebisho.
nataka kukuambia ile agano la Yesu na wewe halina wakati wa kurudia tena. Haleluya. Yesu atajibadilisha, hata sema sasa nimefikiri upya, alifanya kile alichokuwa na ukekana nacho. Siku hii anasema katika Luka 19:10, wakati Zakayo anamtafuta ili apate kuokoka, anapanda mpaka juu ya mti, wakati huo sasa aliyekuwa ni amedhulumu wengi, amenyang'anya wengi, ana matatizo mengi Zakayo, lakini alipomtafuta Yesu kwa wokovu, Biblia inasema Yesu akasema alipofika hapo nyumbani, akamwambia Zakayo, wokovu umeingia nyumbani mwako. Wokovu wa milele. Haleluya. Umeingia nyumbani mwako. Halafu sijui waliendelea kumuuliza maswali. Wengine wanasema mbona anaingia katika nyumba ya mwenye dhambi? Mbona anakwenda kula na wenye dhambi? Akasema sikiliza, mtu mzima hahitaji tabibu. Okoa kile kilichopotea. Kunitafuta, kukutafuta. Wewe uliye kumepotea umepokewa na utukufu. Akaja na ajabu, sijui kama nasikia kumshukuru Mungu. Wapo wanaume wangapi ndugu? Wapo vijana wangapi huko duniani bado wanazubazubana na wamefungwa na wanakufa wengine mpaka dhambini? Wapo kina mama wangapi, mabinti wangapi ambao hawajui leo kesho, hawajui future yao, hawaelewi? Leo wewe unaahidiwa ya kwamba umepokea wokovu wa milele. Si ungemtukuza Mungu na kumshukuru Mungu? Haleluya. Maana wewe una uhakika ya kwamba hata ukifumba macho leo wokovu wako ni wa milele. Haleluya. Nyuma na ndugu zangu, hatupaswi kucheza cheza katika maisha haya mapya. Tunapaswa tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote. Tunapaswa tujitoe kikamilifu kadri siku zinapopita, tuongezeke katika kujitoa kwake. Na upendo wetu kwake uongezeke zaidi tunapoikwa leo. Kwa maana anatuponya na matendo mabaya makusudi. Anatupa heshima waliooshwa kwa damu ya Yesu, ya kwamba hawa ni bibi harusi wake. Kuwa bibi harusi wa Kristo Yesu ambaye amekuchumbia na kukutolea mahali ya damu yake, inamaanisha ya kwamba hakuna namna huwezi kupata interface ikampendeza Yesu, si kweli? Huwezi kufanya sisi vitu gani sasa sio hata kusema. Lakini unaweza kumkuta hata mimi ni mzee namna hii nikisuguliwa. Anasugua. Mabibi harusi wakati mwingine wanaingia hapa mpaka tunawasahau. Unajaribu kuweka zaidi, weka zaidi, ongeza zaidi. Kwa mweusi anakuja ni mwenye mzungu. Lakini kwa Yesu hiyo haimtishi. Unaweza kujibatisha na mjewa Yesu, unaweza kufanya vyovyote, haimshitui Yesu. Kinachomfurahisha ni kusafishwa kwa damu yake na kubakia kwa mtakatifu. Uwe kiumbe kipi anachokingoja, anachofurahia kukiona ni moyo wako namna gani unavyowaka kwa ajili yake. Na hii ikiwa namna hiyo, huduma yoyote utakayoifanya utaifanya kwa dhati. Haleluya. Utaifanya na utaona kila siku hautatosheka wala hujafanya vizuri, utatamani kufanya vizuri kuliko ulivyofanya jana. Ndio maana Paulo anasema mimi siangalii nyuma. Maana siangalii ni makosa mangapi nimefungua. Siangalii ni watu wangapi wameokoka katika injili niliyohubiri. Hata mnachokifanya tu nachuchumilia mbele. Ipo mede ya thawabu naichuchumilia. Na hiyo inanisaidia, inanitia moyo, inanichochea kufanya kama vile sijawahi kufanya chochote. Ndugu wapendwa kanisa la Mungu, damu ya Yesu ni ya thamani iliyotuosha. Tunageuka kwa wadeni. Mimi ningekushauri usiwe mtu wa kucheza cheza katika wokovu wa milele. Usicheze nao. Usiushike kama kitu ambacho hakina maana. Kama vingekuwa vitu vya kutunza na kuweka mahali ambapo hakuna wa kuchukua,
ni wokovu wa milele uliopokea. Amina. Una gharama kubwa na hauwezi kutokea mtu mwingine. Petro katika maandiko haya hayapo katika Biblia, lakini katika historia, katika mapokeo ya habari, naelezwa kwamba Petro aliteswa sana sana kwa ajili ya Yesu. Aliteswa na serikali ya Kirumi ya kipindi kile, wakamtia ndani, wakamfunga. Akapata kampenyo, akaona achomoke, maana mwili ulilemewa. Alipochomoka akatoka, kwa sababu miji ya kipindi kile ilikuwa inajengewa ngome. Kama huu mji wetu wa Kigoma ungelikuwa umewekewa ngome, kuta kama mbili, halafu unakuwa na geti kubwa. Kwa hiyo wote tulikuwa tunapita katika hilo geti. Unaoingia wangeingia katika hilo geti kubwa sana, ndio tunakuta kwenye mitaa yetu, ndio tukuta kwenye majumba yetu. Sasa nilipofika kwenye geti kubwa, amefika tu pala, anaona mtu mwingine amebeba msalaba ule ule wa Yesu na anatembea kama Yesu. Amebeba ule msalaba, anakuja kuingia kwenye geti, huyu naye Petro anatoka. Sasa yeye alipomwangalia akasema, huyu ni Bwana, tena anabeba msalaba. Nikamuuliza, wewe mbona unabeba msalaba? Akamwambia, nimeona kama umesahau, nimekuja kukufia tena. Petro machozi akamtoka, akasema, hapana Bwana, ninarudi kutimiza kile ulichonituma kufanya. Ninarudi tena, kama nikuva kwa ajili yako niko tayari, usinifirie tena. Na aliporudi alikuwa yeye amehukumiwa kusulubiwa, kifo chake asulubiwe kama huyo bwana wake ambaye anamhubiri alivyosulubiwa. Akamwambia, akasema, nimekuja kwa watesi wake, naomba msinisulubishe kama bwana wangu. Maana yeye alikunjua mikono akasema, njoni kwangu ninyi nyote, mimi siwezi kuwaita watu waje kwangu, nigeuzeni kichwa na miguu juu, maana siwezi kumwokoa mwanadamu yeyote. Mtumwa wa Bwana huyo akamalizia katika hicho kifo. Ndugu wapendwa, ninakusihi katika jina la Yesu. Ninaona saa zingine wakati wa ushirika mtakatifu kama hivi leo, watu wanaondoka, tunabakia nusu hapa. Najiuliza, wewe una mpango gani? Kitu gani kinakukimbiza? Kitu gani kisichorekebishwa? Kitu gani kisichotengenezwa? Kwa nini wewe ukimbie? Biblia nasema, Yesu akiwa anazungumza nasema, wale wanaokula mwili wake na damu yake na kunywa damu yake atawafufua siku ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Hata kama wakilala, anawapa garantii. Haleluya. Anawapa uhakika, nitakuwa pamoja nanyi huko, maana mtakuwa mnalala tu. Siku ya mwisho sitawasahau, nitawafufua. Mtaurithi uzima wenu wa milele. Ndugu wapendwa, ninaomba ya kwamba rekebisha mambo yako yanayokufanya uondoke. Kama ungejua thamani ya ushirika mtakatifu, ninakwambia hata kama ungelikuwa umepanga safari, kama inawezekana kuahirisha, ungeahirisha. Amen. Ungeahirisha. Yesu anasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Nikusihi katika jina la Yesu, nikiwepo jambo ambalo haliko vizuri, kutana na watumishi wa Mungu, jieleze tu. Unaweza kujieleza, unashindwa wapi, jieleze wapi mambo yanasumbua, watumishi wa Mungu watakusaidia, halafu mambo yako yatakaa vizuri. Na Yesu anasema, tazama, haleluya, ninafungua, ninagonga kwenye mlango na bisha. Mtu akifungua, mtu yeyote, hata wana matatizo gani, akifungua tu, maana yake akitaka, akitamani, akipenda, nitaingia kwake na nitakuwa pamoja naye. Nikuombe mpendwa wangu, usikubali kubaki huko. Huko ni kwenye ghadhabu.
ghadhabu inayowasubiri watu, kuna ghadhabu na ni damu ya Yesu peke yake inaweza kuiondoa ghadhabu hiyo na hukumu hiyo. Mungu atusaidie sana. Nataka kumalizia katika Ufunuo 12 mstari wa 11, damu ya Yesu Kristo inatupa kushinda majaribu, inatupa kushinda uovu, inalinda, inatunza, inanena kuliko ile ya Abeli. Bwana ziviwe, damu yake inanena mema. 11 nasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo ya Yesu. Ndio maana yake, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Wakamshinda shetani, wakashinda upinzani, wakashinda vishawishi, wakashinda dunia hii, tamaa zake, wakashinda tamaa za mwili, wakashinda vishawishi vya shetani na mapepo yake. Lakini wakashinda kwa nguvu gani na kwa kifaa gani? Kwa silaha ipi? Kwa silaha ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa ndugu zangu wapendwa, mimi tu nisiendelee kusema zaidi, lakini nachokijua, damu ya Yesu inatulinda. Haleluya. Damu ya Yesu inalinda familia zetu, damu ya Yesu inalinda vitu vyetu, kama tumemwamini na tukijua thamani ya damu hii. Damu hii mapepo hayawezi kuikabili. Damu ya Yesu wachawi hawawezi kuikabili. Hapana, ni damu takatifu. Na ndio maana nataka nikueleze, watu mashetani na wanaomtumikia shetani wanafanya maigizo. Maigizo wanayoyafanya, kila wanachokutuma wewe ukipotoka na kwenda kuwataka msaada, watakwambia leta kuku tuchinje, si sawa? Watakwambia leta mbuzi, watakwambia leta kondoo, watakwambia leta hivi, wakitaka kuua leta damu, leta damu. Wanafanya maigizo, lakini walete mpaka damu ya namna gani? Kama wewe kwenye mimo ya maisha yako imepakwa damu ya Yesu, hawatafaulu kitu chochote. Mungu asifiwe sana. Hawatafaulu kitu chochote. Nakumbuka nikiwa bado kijana mdogo sana, ilikuwa nafikiri nilikuwa na miaka kama 14 hivi, nikiwa katika kijiji kimoja cha Mshingisha huko, niliugua nafikiri kwa 72 kitu kama hicho, ya 72. Sasa natembea na kwenda hospitalini, hospitali na homa kali. Bado kijana nilikuwa nimevaa kaptula nyeupe, nimevaa, nakumbuka hata picha nilikuwa, na nimevaa sweta ya njano. Sasa natembea barabarani, na huko kulikuwa na sifa ya kwamba kuna wachawi wanaruka hewani, wanakwenda huko, wanakwenda huko. Sina mtu wa kunisaidia, kunisindikiza, ni peke yangu. Unatembea kama saa moja kufika Vitale hapo kwenye hospitali, na kwa kuwa watu walikuwa wengi kipindi kile, ukichelewa ulikuwa huwezi kupata huduma siku nzima. Kwa hiyo nikaamuka kama nilikuwa saa 10, sijui sikuwa na saa. Nilipokuwa natembea tembea, nikaona katikati ya michikichi kama moto unapita, unakwenda hivi, unatembea, unapita, unatembea, unapita, unakwepa. Na mimi nilikuwa na habari, walisema wanawaka waka usiku wanaporuka. Kwa hiyo nikaanza kusema, hey, kwa sema sasa ni wale. Kidogo kama hata dakika 5 haijapita, nikasikia kitu nyuma yangu kinakwenda kinakuta viatu namna hii, kama vile viatu vikubwa kinakuta kwenye changarawe hivi. Nipo geuka hivi nyuma, nikaona kama mwembe unatembea barabarani unanifuata. Sasa nikakumbuka, nikasema damu ya Yesu inalinda. Nikasema Yesu unifunike kwa damu yako. Sasa kilipokuwa kinakuja nikisimama hivi na chenyewe kinasimama, nikitembea na chenyewe kinatembea. Kwa hiyo nikaanza kujua, nikasema hapa katikati yangu na kile kuna ulinzi wa hatari hapo. Mbona hakiruki kuja kunikamata?
kama mita zaidi ya elfu moja. Kama kilomita moja hini. Nikisimama, kinasimama. Nikitembea, kinatembea. Nakiona nikimekaa kama mwembe barabarani. Mwembe na utembea. Baadaye kulikuwa na kanisa moja, nikapiga kona iliyokuwa kwenye sehemu moja pale. Nikaenda nikasimama karibu na kanisa mlangoni. Kikaja kikasimama pale nilipopigia kona. Kinatazama hivi, kinafanya hivi, mwembe naona kama unafanya hivi. Na mimi nimesimama nasema damu ya Yesu iponike. Baada ya hapo kikaondoka, kikapotea. Ni damu ya Yesu iponike. Nilikumbuka baba yangu alihubiri nini, alifundisha nini. Nilikumbuka tulisha Mungu alikuwa akihubiri nini. Na nilikumbuka damu ya Yesu inaweza kutulinda. Usiogope, kuna ulinzi juu yako. Usiogope, damu ya Yesu inatosha. Usiogope yeyote. Fikiria nilikuwa na umri kama miaka 14. Lakini niliamini ipo nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Maana hiyo damu ni hai. Damu isiyo ganda, damu isiyo kauka, damu iliyo hai wakati wote, damu inayonena mema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na mimi nikutakie kijana, nikutakie binti, nikutakie mama, nikutakie baba, niwatakie ninyi wanandoa, niwatakie wale wote wenye changamoto za namna yoyote, jificheni katika damu hii. Iwafunike, iwatendee mema. Mutaona muujiza wa Bwana. Mutaona ushindi wa Yesu. Wakashinda wenzetu katikati ya majaribu mazito. Wakashinda kwa damu ya Yesu. Na Mungu atubariki. Sio wokovu wa muda. Bila mambo inatupa tuweze kushinda. Na baada ya hapo tunaingia kwenye ushirika mtakatifu. Tunakwenda kufanya kila ambacho alisema tufanye kwa ukumbusho wake. Lakini ile damu yenyewe huwezi kuiona kwa macho yako. Amen. Lakini ipo kwa imani na kwa tenda ya kumtumaini Mwokozi wetu. Pamoja na wewe. Pamoja zote Mungu anatoa nafasi ya pili, fursa ya pili kama kuna fursa ya kwanza uliipoteza. Mimi ni kuombe ukubali kile ambacho Roho wa Mungu amesema na wewe. Mpaka sasa Roho wa Bwana amesema na wewe. Mpaka dakika hii Bwana amenena na wewe. Tutasote kwa furaha. Wewe ambaye una kitu ambacho unahitaji kutengeneza kadri Roho wa Bwana alivyosema na wewe, ili uweze na miujiza. Hallelujah, yeah.
utakaswe. Hallelujah. Kama umebaki, kimbia tu, fursa hizi kupite. Yesu asante. Fuateni maneno haya. Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Niko mbele zako. Mimi ni mwenye zako. Neno lako limenigusa. Na nimejigundua. Mbele zako ni mkosaji. Ninaomba kwako Yesu. Unisamehe. Unitakase. Kwa damu ya samani. Kwa akili zangu timamu. Nimeamua kuja mbele zako. Yesu naanguka msalabani. Nisamehe. Nisafishe dhambi zote. Ninaahidi Yesu. Ninaanza hatua mpya ya kutembea na wewe. Siku zote zilizobaki za kuishi hapa duniani. Asante Bwana Yesu. Umenisamehe. Umenitakasa. Kwa jina lako Bwana. Amen. Baba Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ndugu hawa waliopiga magoti mbele zako Yesu. Wamesikia sauti yako Bwana imewaita na wameitika. Naomba uwasamehe. Naomba uwatakase kwa damu yako ya thamani. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ile damu iliyomwagika pale msalabani inaotuosha dhambi, inaotuponya magonjwa, inaotulinda na kutufunika. Bwana kwa damu hiyo uwatakase kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wasikie kufunguliwa, mizigo ya dhambi yanguke, wasikie kuwekwa huru, watembee katika nuru yako Bwana. Wasamehe, watakase, watendee mema kila mmoja mmoja, wape kushinda ila za mofu shetani, ili siku zote Bwana waishi kama bibi harusi wakingoja siku takuja kuchukua kanisa. Naweka mikononi mwako Bwana, uwatendee makuu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. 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 Kuwabariki. Edeni mskene dami tena pamoja na wewe katika safari yangu katembee na wewe. Hebu mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie wewe hukustahili. Lakini damu ya Yesu imekustahilisha. Amen. Mwambie usiiache. Wala mwenye damu hiyo Yesu simwache. Na Mungu awabariki. Makofi tena kwa Yesu, makofi tena kwa Yesu. Asante sana. Sana. Yo.